Mimi nataka niseme hivi. Baba, sisi tuko nyuma yako 100%. 101. Na baba, hata leo ukisema tuende tulale kwa barabara, tuko tayari. Vijana mko tayari? Vijana mko tayari? Sisi tuko tayari kulala kwa barabara, na baba William Ruto asijaribu kukutisha. Huyu ni kijana mdogo sana, anajifanya aliuza tikuku, na hatujawahi ona hata mayai mali ameuza. Sasa baba, wewe uko na nguvu mingi, uko na experience, na huyu mtoto ni wewe ulituletea kwa siasa. Ile adabu tumeona hana, akatuletea wazimu mwingine anaitwa Gachietha. Baba, baba, tupatie Ugachieta, tutadili na yeye. Sisi kama vijana tutadili na wewe Gachieta. Wamwisho ni mtoto mwingine anatoka pale Kakamega. Unaitwa Cleopas Malala, sijui Madimples. Wewe Cleopas Malala, wewe ni mgeni hapa Nairobi. Wewe tuliona huko Kakamega ulijaribu kiti ukaanguka. Hata kama uwezi kuwa chief kwenyu mali ulizaliwa, wewe ni nani unakuja kuongelesha baba hapa Nairobi? Ulisema utaenda Karen kuchoma Karen. Tunakungoja. Si vijana tuko tamngoja? Tutakungoja hapo Karen, ukuje utuambie ni nini unauliza Raila Amolo Odinga. Huyo sio rika yako, na alikulipia fees ukiwa university. Wa mwisho baba, tunataka kuongea hii mambo ya unga. Huyu jamaa mkora anaitwa William Ruto alidanganya watu hapa. Nikiweka Biblia chini, unga iko 70 bob. Unga iko 70 bob kweli? Unga iko 70 bob kweli? Sisi kama wananchi tutakusaidia William Ruto, uweke hiyo unga ikuwe hata 50 bob. Wamama, si mtakubali unga ikuwe 50 bob? Kwa hivyo sisi hatutishwi, sisi hatuogopi, sisi tuko nyuma ya Raila Amolo Odinga. Asanteni sana Embakasi South.